Je, umeshawahi kukutana na mtu ambaye ana kiburi? Yaani ukitaka kumwambia jambo lolote, anakuona wewe ni wa ajabu, anakudharau, anashindwa kubaliana na jambo lako, na muda mwingine hata anakufedhesha mbele za watu kwa sababu tu anajiona yeye bora kuliko wewe. Sasa kukabiliana na watu wa namna hii waga muda mwingine inakuwa changamoto. Sasa leo nitakuonesha mbinu za kisaikolojia za jinsi ya kukabiliana na mtu mwenye kiburi na kumfanya aanze kuwa mnyenyekevu mbele yako, kwa sababu mara nyingi watu wenye kiburi lengo lao ni kufanya wewe uonekane mnyonge na uonekane hauna thamani. Sasa leo ukijua mbinu hizi utarudisha heshima yako, na huyo mtu mwenye kiburi ataanza kuona ni mtu mwenye heshima ya viwango vya juu. Lakini kama hii ndio mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usahau kusubscribe. Sasa mbinu ya kwanza ni kubaki mtulivu. Yaani tunasema usijibu mapigo. Unajua asilimia kubwa mtu yote mwenye kiburi anapokuja kukushambulia huwa ana saikolojia ya vitu viwili. Mtu yote mwenye kiburi huwa ana hisia ya kutokutambuliwa, lakini pia ana ile hisia ya insecurity, yani kujiona kwamba yeye kwamba atadharauliwa au ataonekana kwamba yeye ni mnyonge. Sasa anatumia hali ya kiburi kama kujilinda. Na watu wengi ambao wana kiburi mara nyingi wanakuwa wanajiona kwamba wao ni wadogo au wao wana uwezo ambao utaonekana ni dhaifu. Sasa anatumia ile namna ya kiburi ili kujilinda na wewe ambaye uko mbele yake. Sasa kuna namna nzuri ya kuweza kukabiliana na mtu mwenye kiburi, kwa sababu asilimia kubwa unapojibizana naye anapokuja kushambulia ni kama unampa mafuta yeye kuendelea kukushambulia zaidi. Lakini unapotumia mbinu ya utulivu unamnyima kabisa ile nguvu ya yeye kuendelea kushambulia na unaondoa nguvu yake inarudi kwako. Sasa kuna namna nzuri ya kubaki mtulivu unapokabiliana na mtu mwenye changamoto ya kiburi. Mbinu ya kwanza kabisa ni ukimya wa kimkakati. Nishaelezea vizuri kabisa hii mbinu kwamba hii mbinu ya ukimya wa kimkakati ni ile hali ambayo binadamu, unajua sisi hatupendi ukimya ambao hauna maelezo. Yaani unapokuwa unaongea na mtu afu ghafla wakaa kimya, unakuwa na muathiri kisaikolojia, kwa ataanza kuongea tu yeye. Sasa hii mbinu unaweza kuitumia kwa mtu mwenye kiburi. Anapokuja kukushambulia au kusemea maneno ya dhihaka au kutukana, kaa kimya hata sekunde 2 au 3 au hata 3 hadi 5, alafu muangalie usoni na usiseme kitu chochote. Hapo utakuwa unamtengenezea shinikizo yeye ndani kwake, na ataanza kujihisi au nimeongea kitu kibaya au nimepitiliza, na ataanza kujishtukia. Lakini pia epuka kujitetea kupitiliza. Unapojitetea unaanza kutafuta sababu ya kumpa yule mtu ambaye anakushambulia aendelee kukushambulia zaidi, kwa sababu unajua mara nyingi kila unapozidi kujitetea unazidi kutengeneza maneno. Hata wewe mwenyewe uje uangalie, unapokuwa unashambuliana na mtu, unapoendelea kutoa sababu ndipo naye anaendelea kutoa sababu zake zaidi. Lakini unapojibu moja kwa ufupi ukaishia hapo hapo, ukamwambia kwa mfano una maana gani uliposema hivyo, afu kakaa kimya, unamfanya mwenzao kabisa aache kuendelea kushambulia na atulia, aanze kutafakari ile jambo ambalo wewe umemwambia. Lakini ukianza kujitetea, sikufanya hivi, haikuwa hivi, unampa nguvu ya yeye kuendelea kushambulia. Lakini kwenye kubaki kwa utulivu, kuna kitu kingine cha kuzingatia, ni lugha ya mwili. Unapokuwa unaonesha na wasiwasi, mikono yako inatikisika, umefunga mikono kifuani au umeificha mikono yako, ni ishara ya woga na wasiwasi. Kwa sababu kisaikolojia, kwa mfano ukiwa umebana mikono kifuani ni ishara ya kujihami, kwamba unataka kwenda kukabiliana na kitu fulani. Kwa hiyo itaonyesha kwamba wewe hujiamini. Lakini pia hata kuficha mikono, hiyo ni ishara ya hofu au kuna kitu unakificha. Lakini pia jambo jingine, kwa mfano kama umeinama chini, unaangalia chini, umtazami mtu, ni ishara ya kwamba unasema kitu ambacho ukiamini. Kwa kaa vizuri, muangalie mtu, mabega yako yanyoke vizuri, kichwa chako kinyoke vizuri, lakini pia na mikono yako iwe wazi. Usianze kutikisika, chezesha miguu au mikono, ni ishara ya kwamba wewe unahangaika. Ukitumia mbinu hizi utamfanya yule mtu ambaye ana kiburi aanze kuona ni mtu ambaye unamsimama, kwa sababu lengo la mtu mwenye kiburi ni kukuambia maneno ambayo yaje ya kuyumbishe. Sasa akiona wewe hauyumbi, atakuona wewe ni mtu ambaye sio wa mchezo. Kwa hapo ile mbinu yake ya kushambulia itapoteza kabisa nguvu, na ataanza yeye kutulia na mamlaka yatoka kwake yatakuja kwako. Lakini mbinu ya pili ni mbinu ya kioo, tunaita the mirror technique. Sasa hii mbinu ni nzuri sana. Unaona, kwa mfano ukienda kwenye kioo waga unajiona. Sasa hii unatumia maneno yake yule mtu aliyokuja kushambulia ajione yeye, kwa sababu unajua mara nyingi watu wengi wanakuja kutushambulia wanatuambia maneno makali au matusi, lakini muda mwingine mtu anakuwa anaongozwa na hisia.
Sasa akija kakaa kidogo ndo anakuja anakumbuka, mbona nilimtukana yule, mbona nilisema hivi, kwa sababu anakuwa anaongozwa na hisia, na hisia waga zinamuongoza mtu kufanya mambo makubwa ambayo baadaye anaweza kuja kuyajutia. Sasa hii mbinu unaitumia kumfanya mtu aone yale mambo ambayo yeye alikuwa anayaona ya kawaida, kwa sababu alikuwa anaongozwa na hisia. Sasa kuna mbinu nzuri ya kumfanya mtu ajione kwa kile alichokisema ili aache kuendelea kushambulia na aanze kukunyenyekea. Sasa kuna mbinu ya kuuliza maswali ya kufanua, inaita the why questioning. Sasa hii mbinu inakuaje? Mfano mtu kakushambulia, kasema wewe hujui kitu hichi au hujui kazi, unaweza kumwambia tu kwa ufupi, samahani, sijaelewa vizuri, ulikuwa na maana gani kusema hivyo? Hapo unakuwa unamulikia kioo, yani kama unampa kioo aone yale aliyosema. Kwa sababu unajua mtu mwenye dharau, mtu mwenye kiburi, anapoongea kitu waga mara nyingi wengi wanaongea kwa kukurupuka. Sasa unapomwambia hivyo, una maana gani kwa kusema hivyo, unamfanya aanze kuyatathmini maneno yake. Sasa anapoanza kuyatathmini ndio ataanza kugundua, mbona kama kuna hili neno nimesema lilikuwa sio zuri. Hapo utamfanya aanze kunyenyekea zaidi. Lakini unapoendelea kushambulia naye kwa maneno na yeye makali, naye ataendelea kutumia nguvu kubwa. Lakini unapompa nafasi ya kuona leo zungumza, unakuwa unamuaksi aanze kujitathmini na kuanza kunyenyekea kwa yale ambayo huenda amesema yalikuwa sio mazuri. Lakini mbinu ya pili ni rudia maneno yake. Tunaita paraphrasing. Paraphrasing ni nini? Kwa mfano mtu alikuwa amekwambia jambo fulani, kwamba labda akakuziaki, unarudia yale maneno yake ili ajione kwenye kile alichokisema yeye. Kwa mfano unaweza kuambia, wewe kazi zako unazifanya ovyo. Unaweza kumwambia, kwa hiyo unachosema ni kwamba mimi kazi zangu nazifanya ovyo. Au unaweza kumwambia, kwa hiyo unachosema kwamba mimi kazi zangu sizifanyi vizuri. Hapo anaanza kujitathmini kwa kile alichokisema kwamba ni sahihi au sio sahihi, na hapo itakutengenezea wewe mamlaka zaidi, na yule mtu ataanza kuheshimu. Kwa sababu mara nyingi watu wengi wanapokuwa wanamshambulia mtu mwingine anakuwa analopoka tu maneno bila hata kuyapangilia, lakini unapompa muda wa kujitathmini ataanza kujitafakari na kuona sehemu ambapo amepitiliza au amevuka mipaka. Sasa mbinu ya tatu ni kuonyesha kujiamini kwa vitendo, sio kwa maneno. Unajua watu wengi wanakosea kwenye mazingira ya kazi, hata kwenye mahusiano, wanajitahidi sana kwa kuongea zaidi wakati maneno yana nguvu zaidi. Kwa sababu hata kwenye saikolojia unakitaka kumpima mtu muongo, mpime kwenye matendo. Kwa sababu maneno mtu anaweza kusema mimi na uwezo huu na huu, lakini kwenye vitendo akawa zero kabisa. Sasa njia gani ya kumfanya mtu ambaye ana kiburi au mtu anayekudharau aanze kuheshimu na kunyenyekea? Sasa unatakiwa uoneshe matendo, acha maneno. Kwa mfano kama kazini, fanya kazi zako vizuri na tafuta kile kitu ambacho kazini watu wanakiona kwamba ni kigumu. Wewe jifunze afu kifanye kwa ubora. Kwa sababu unapokuwa unaita solution, atakuwa hana namna ya kukuheshimu wewe. Kwa sababu kwa mfano chukulie kazini mbele kuna changamoto na hamna mtu mwingine anayetatua tofauti yako wewe. Hata kama anakudharau au kuona mtu wa kawaida, lakini itabidi tu akuheshimu kwa sababu wewe ndio solution ya ofisi. Na watu wote wanakukubali kwa sababu wewe una uwezo wa kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo jifunze vitu ambavyo vinahitajika pale ofisini na fanya kazi zako kwa ubora, kwa viwango. Usipendelee sana kutumia maneno, tumia matendo. Tenda kazi zako zipendeze, ziwe nzuri. Hata watu wanavyoona waseme huyu kweli anafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo itakuwa haina namna, yule mtu mwenye kiburi ataanza tu kuheshimu kwa sababu unafanya kazi zako vizuri. Lakini pia na namna unavyoongea, ongea kwa mamlaka. Kama hujaangalia somo langu la jinsi ya kuongea kwa mamlaka, kuna somo nimeshaliandaa linaitwa saikolojia ya jinsi ya kuzungumza. Kapitia video zangu utaona kuna namna ya kuongea kwa mamlaka. Kuna watu wanakosea sana, unakuta anaongea mimi nadhani kama halitafanya kazi. Yaani unaongea kwa wasiwasi au unakuwa haujiamini, hiyo inakupunguzia mamlaka. Mtu mwenye mamlaka ni mtu anayeongea kwa uhakika. Unapopewa nafasi ya kuongea labda ofisini, ongea kwa kujiamini. Kama mimi kwa utafiti wangu nimefanya hivi na hivi na nimeona hii njia inafanya kazi. Hata yule mtu ambaye anakushambulia ataona kwamba wewe una msimamo na unajiamini. Hata kama akileta point ambayo ni ya uongo, wewe fanya utafiti alafu sema kwa utafiti wangu nimefanya hivi na hivi, alafu mwambie, au wewe labda ulikuwa na mtazamo mwingine, emleta wewe labda huo mtazamo wako. Kwa sababu mara nyingi watu ambao wana kiburi na jeuri waga hawasomi na wafanye utafiti, ataumbuka na ataonekana kwamba yeye hana busara, lakini utaonekana una busara. Kwa hiyo tenda mambo yako vizuri kwa hekima na fanya kwa ubora wale ya juu, hatakuwa hana namna bali kukunyenyekea. Lakini sasa mbinu ya 4, wapi pongezi za kweli zisizo za kinafiki. Unajua hii ni saikolojia ambayo
ni rahisi tu ambayo unaweza kuielewa na ikakusaidia. Unajua mtu yote anayekuja kushambulia sasa watu wenye kiburi wana saikolojia mbili tu, ni watu ambao wanahitaji kutambuliwa. Tena kwa kiwango cha juu, kwa sababu hisia binadamu yote ni kutambuliwa. Ndio maana tunavaa vizuri, tunapendeza kwa sababu tunataka watu watuone. Lakini sasa watu wenye kiburi wanataka ile kwa kiwango cha juu, wanataka waonekane wao ni bora. Lakini kitu kingine ni watu ambao wanajilinda, yani wasionekane wao dhaifu. Kwa mfano labda umekaa na mtu ambaye unamuonesha kwamba una uwezo mkubwa, kwa hiyo anataka kuonesha kiburi au dharau ili usimuone yeye ni dhaifu au usimuone yeye ni mnyonge. Yani kwa mfano umekaa na mtu ambaye unaona maarifa yake ni madogo, kwa hiyo atakuonesha dharau ili usimdharau. Sasa mara nyingi njia nzuri ni kumpa pongezi. Unapompa mtu pongezi unakuwa unashusha ule ulinzi wake, kwa sababu unajua sisi binadamu waga tuna mfumo wa kutulinda, tunaita defensive mechanism. Waga unatuambia aidha tukimbia au tupigane. Sasa huu mfumo waga uko automatic. Ni sawa na mtu unapoenda kumtukana shagana naye anakutukana hapo hapo, ni automatic. Sasa kwa mfano labda chukulie unapita kwenye nyumba fulani, unaona taa zile zinawaka, yani ukisogea tu zinawaka. Ndivyo mfumo wetu wa ulinzi uko hivyo. Sasa njia nzuri ya kutaka kufika pale kwake na ile taa isiwake automatic ni kumpa pongezi, kwa sababu unapompa pongezi unakuwa unazuia ile taa ya ulinzi kama zile ambazo zinakuwa kwenye nyumba, ukipita tu inawaka, isiwake kwamba kukusensi wewe umefika, baada yake kuone wewe ni kitu cha kawaida. Sasa unafanyaje? Ni kumpa pongezi. Unapompa pongezi inakuwa inabadilisha mtazamo kwake, anakuona wewe kama rafiki. Na mtu yote mwenye kiburi hawezi kumuonesha kiburi rafiki yake. Lakini unapoenda kwa mashambulizi atakuona wewe ni kama adui na ndo anakuonesha kiburi. Sasa unaweza kumsifia kwenye mambo mbalimbali, na msifie kwenye vitu vya uhalisia. Kwa mfano kafanya kazi vizuri labda ya ripoti, sifu kwamba ripoti ya mwezi huu imekaa vizuri sana. Hapo anaanza kukutazama wewe kama rafiki na sio adui. Lakini usitoe pongezi za kinafiki na usizidi kwenye pongezi. Toa zile za uhalisia, kwa sababu unapotoa za uongo ataona tena unatafuta mbinu kama ya kumshawishi na ataongeza kiburi zaidi na atakudharau zaidi. Kwa hiyo toa vitu vya uhalisia. Kwa mfano labda kaongea, unaweza ukasema labda kwa mfano kwenye kikao katambua kwamba natambua uwepo wa mtu fulani ambao huyu ambaye anakudharau huwa anafanya kazi zake kwa kiwango na mwezi huu alifanya hichi na hichi. Atakuwa anakuona kama rafiki na muondolea kabisa ile hali ya kujilinda dhidi yako na ile hali ya kukushambulia, na mtakuwa na level nzuri ya kuishi pamoja. Lakini mbinu ya 5 ni kuweka mipaka imara. Hii tunasema set boundaries. Unajua watu wengi kwenye maisha wanadharauliwa kwa sababu hawajui jinsi ya kuwazuia watu waishie wapi. Unaposhindwa kuweka mipaka ni sawa na nyumba ambayo iko wazi. Yaani mtu anaingia anatoka, analala chumbani kwako, anaingia sehemu yote anapotaka. Ndio maana kuna mlango wa nyumbani kwako kwamba unazuia watu wasifike sehemu fulani. Sasa usipojua kuweka mipaka, watu wataendelea kugusa sehemu ambayo hata wewe hutaki waguse. Watakuona ni mtu ambaye tunaitaka ni people pleasing, watu ambao wanapenda kuwafurahisha watu. Kwa hiyo usipojua namna ya kukataa au sehemu gani ambao unatakiwa waambie watu waishie. Ndio maana kuna mipaka ya Tanzania, kuna mipaka ya Kenya, kwa sababu kwamba kuna sehemu ambayo mtu lazima aishie. Sasa usipojua namna ya kumwambia mtu aishie wapi, watu watakudharau na kuona wewe ni mtu wa kawaida sana. Sasa kuna njia nzuri ya busara ya kuweka mipaka ili usionekane mkorofi au mtu mwenye dharau. Mbinu ya kwanza ni kutumia mbinu ya kisaikolojia inayosema I statement, yani sentensi mimi. Hii sentensi mimi ni sentensi yenye nguvu sana, kwa sababu unaposema mimi unakuwa unaonesha utambulisho wako. Unaposema wewe unakuwa unaonesha shambulio. Na ndio maana mara nyingi watu wengi wanapoenda kumwambia mtu ukasema wewe, yule mtu anaanza kujilinda. Lakini unaposema mimi unakuwa unaonesha utambulisho wako mwenyewe. Sasa njia nzuri ya kuonesha kwamba wewe una mipaka ya sehemu fulani, kwamba hautaki mtu avuke hapo, tumia mbinu ya mimi, I statement. Sasa unaweza kusemaje? Unaweza kumwambia mimi siwezi kuvumilia mazungumzo ya haya, kama utaweza kubadilisha namna ya kuzungumza tunaweza kuendelea, au mimi sitapenda uendelee kuzungumza kwa namna hii, kama hutoweza mimi naondoka. Unaona, unaposema mimi maana yake unaonesha uhalisia wako na vile vitu ambavyo hupendi wewe. Lakini unaposema wewe unanishambulia sipendi, unakuwa kama unamshambulia, na wewe mtu ataanza kujilinda, ataanza kuambia na kushambulia kwa sababu umekosea. Lakini unaposema mimi unampunguzia kwanza ile hali ya yeye kushambulia, lakini pia unamuonesha kwamba kuna kitu wewe haupendi. Unaweza kumwambia mimi sijapendezwa na lugha unazozitumia. Ukiwa tayari kuongea vizuri tunaweza kuongea vizuri, lakini unapoendelea kuvumilia na kuendelea kuongea naye
kwa lugha ya kawaida tu, ataendelea kudharau na kuona mtu wa kawaida. Lakini mbinu nyingine ni kuwa zero tolerance kwenye udhalilishaji. Yani mfano mtu kakwambia jambo ambalo unaona hili jambo haupendezi nalo, usivumilie. Kwa mfano labda kwenye kikao kaongea maneno mabaya au matusi, mwambie kabisa hapo hapo, usivumilie, kwa sababu kadri unapozidi kuvumilia ndivyo unampa mtu nafasi ya yeye kuendelea kukudharau na kuchukulia poa. Mwambie kabisa hapo hapo kwamba mimi sijapendezwa na hilo jambo ulilosema, au sijapendezwa na hicho kitu ambacho unakisema. Unaweza kusema hata mimi, lakini ukaonesha uhalisia wako mwenyewe kwamba mimi sijavutiwa na hilo jambo ulilosema, usirudie tena, kiukweli silipendi. Yani onesha kwamba hilo jambo ulifurahi. Watu wengi wanakosea, unakuta anaumia lakini anaigiza, anacheka cheka. Unapocheka unafungua njia tena siku nyingine aje arudie hivyo. Lakini tekeleza matokeo. Mtu anapokufanyia dhihaka, usiweke matani sehemu hiyo. Kama unaona amerudia, unamwambia ni sehemu sasa ya kuondoka. Usiendelee tena kushirikiana na huyo mtu. Ikibidi hata usiwe naye karibu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi wewe kuwa na amani. Kwa sababu watu wenye hekima huwa wanaheshimu mipaka ya mtu mwingine. Na ndio maana mtu ukimwambia mimi sijapendezwa na jambo, anakuambia okay sawa, sitarudia tena. Huyo ni mtu ambaye anajitambua. Lakini wale watu ambao tunaita ni psychopaths, huwa hata ukimwambia anaendelea zaidi, tena ndo anafurahia kwa sababu anaona ndio hiyo njia ya udhaifu wako. Sasa huyo mtu hafai kuwa karibu na wewe, unabidi uondoke mazingira hayo na umuache kabisa, kwa sababu anaweza kuletea matatizo. Lakini pia usihitaji maelezo mengi. Usianze kujitetea, mimi sipendi hivi kwa sababu najisikia vibaya. Sema kwa ufupi tu, sijapenda hilo neno leo niambia, usirudie tena. Lakini ukianza sasa kwa sababu mimi unanidharau na nini, hapo unakuwa unatengeneza mazingira ya kupunguza ile saikolojia ya authority ya mamlaka, na ule mtu atakuchukulia wa kawaida, na utaanza kufanya hali ya kuanza kujibizana naye. Ile hali sasa ya kubaki na utulivu utaanza kuiondoa, na utaanza kushambuliana naye, na utajikuta unapoteza mamlaka na msimamo dhidi ya huyo mtu unayeongea naye. Lakini mbinu ya 6 ni kuwa na akili ya kupotezea, tunaita selective ignorance. Sasa unajua watu wenye kiburi mara nyingi wanakuja kwako ili waonekane wao ni bora. Kama nilivyosema, saikolojia yao ni kutambuliwa, lakini pia na hisia ya kujiona wao ni wasionekane dhaifu, yani insecurity, yani ni kujilinda. Sasa kwa mfano anakuja kukuelezea mambo yake, labda mafanikio yake, wewe mwambie sawa, nimekuelewa, afu ishia hapo. Usionyeshe hisia yoyote ya kwanza kuonesha shauku, kufurahia, kwa sababu utakuwa unampa nguvu zaidi ya kuona kwamba wewe unamkubali na kile anachokifanya mbele yako wewe unapendezwa nacho. Unaweza kumwambia sawa, anaweza kuja kukuambia labda mwaka huu nanunua kitu fulani na nini, unaweza kumwambia sawa au nimekuelewa. Lakini pia njia nyingine, unaweza ukatabasamu kidogo alafu ukakaa kimya. Hiyo inakuwa inaonyesha kwamba hufurahia yale anayozungumza. Yaani unaonyesha kama tabasamu kwa muda mfupi alafu unakaa kimya. Lakini pia unaweza akawa na kuelezea ile jambo, wewe ukaendelea na shughuli zingine. Hiyo kuonyesha kwamba wewe hauna muda wa kuentertain mambo yanayokuambia. Unaweza kuwa unaangalia labda saa, au ukawa unafanya shughuli zako zingine, au unatengeneza mipango yako mingine huko yeye anakuelezea. Unajua mtu yote ambaye ana kiburi, anapokuwa anakuambia jambo wewe ukawa unalipotezea, ulitilii manani au ulitilii mshiko, ataona yale anakuambia hayana maana na atapoteza nguvu kabisa, kwa sababu hisia ya mtu mwenye kiburi ni kutambuliwa na kuonekana yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Lakini sasa unapomuonesha kwamba wewe pia una maisha yako na una mipango yako na una mambo mengine ya kuzingatia, sio yeye, atapoteza nguvu kabisa zidi yako. Sawa, watu wengi unakuta mtu ana kiburi, anaonyesha dharau, lakini akija kaanza kuelezea sifa zao, wanaanza kushabikia na wao. Wewe mtu anaanza kudharau, anaanza kuona kwamba wewe uko chini yake, kwa sababu lengo ya yeye kuja kuambia mambo yake au mpango yake ni kuonesha tu kwamba wewe hauna mafanikio zidi yake. Kwa hiyo jitahidi ujilinde zidi ya watu hao. Hebu niambie katika mbinu hizi 6 ni mbinu gani ambayo umejifunza na umeielewa zaidi? Lakini kama kuna sehemu hujaelewa, unaweza ka comment sehemu ya comment section. Asante kwa kunisikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Mimi naitwa Elikhan Mtz, the head of the world. Karibu tena, tukutane kwenye somo linalofuata. Bye bye na uwe na siku njema.